hivyo vitu vyote leo tutavirudisha huko. Tutavirudisha. Lakini havina athari sana bila. Naam? Tutavirudisha. Haina athari yoyote. Kama je tunayali huwa. Records zake kutoka hapo hapo.
mradi wa Nyingias ambao tunakuwa tunachukua maji ziwani katika site mbalimbali na vina mbalimbali. Kwa mfano kuna site ya Kubabei imeshaipita kufanyia kazi siku ijayo. Sasa tunaenda site ya Lushe mjini ambayo tunachukua almost site tatu kutoka mtoni kuingia ziwani. Ndipo tunachukua maji kuja kupeleka maabara kufanya uchunguzi wa kisayansi, kufanya analisis. Kwa hiyo kwa mtindo huo kitaalamu tunaweza kujua maendeleo ya ziwa kwa ujumla, pia ya ziwa tunajua mambo mbalimbali, hasa kwa mfano upande wa nutrients, virutubisho ambavyo samaki anahusika navyo katika kutengeneza chakula chake. Ndipo tunajua kwa mtindo huo kila mwezi tunakuja mara moja kuja kufanya sampling, yani kuchukua maji kuweka maabara ili kujua mabadiliko yanayotokea katika kila mwezi. Mradi na lengo la kujua uchafuzi, kiwango cha uchafuzi na uchafuzi wa maji Mario.
maji kwenye fina mbali mbali. Kwenye surface, kwenye mita 20, kwenye mita 40, kwenye mita 50, na 60, 80, 100. Kwa intabu ya 20. Cha mita 20. Haya maji tutatunza kwenye chupa, kama baadhi ya characteristics zake kama oxygen, pH, conductivity, total dissolved solids, hizo ni parameters. Hizo ni parameters tutakazo zipima. Sasa hii sample yuko hapa kidogo uone. Hii sample inapavo ipoma hivi. Ina kitu kinaitwa messenger. Kenti naomba messenger. Hii sample natakapo ituma, itaenda kuchukua maji kina kile ambacho tunakihitaji. Kwa hiyo hii kamba nitapeleka mpaka mita 20. Na kwa hapa tunaenda kuchukua kina cha mita 20. Kwa hiyo kama unavyoona iko wazi, kwa itakapoenda haitakusanya maji mpaka itakapofika mita 20, ndio tutaitumia hii messenger. Itaenda itafunga yale maji yetu yaliyo kule chini, na tutaleta juu kwa ajili ya kuyapima. Kwa hiyo hapa ndio naishusha mpaka mita 20. Zuu na Paito kwa vimerea maji na vime, na viroboto maji tunaipeleka mpaka kwenye kina mpaka ambapo mpaka kwenye bottom. Okay. Sasa najua kina chake sio kirefu sana. Ndio. Eneo lote kuanzia surface mpaka hapo kwenye bottom yumbe wapo. Okay. Kwa nataka tunawashika wote. Sasa hapa hii ndo mita 20. Na ni tunapokuwa yes, tumefika hivi tunatuma hii sample hii ndio itakayoenda sasa ifunge yale maji. Ikisha funga ndipo nitainua kwa ajili. Kwa hiyo messenger ikifika kule nitaisikia kwamba imefika ifunge yale maji. Weka kwenye maka maki haraka. Yes. Hapo ikifika imefunga maji, kwa hiyo unavuta unavuta hii kamba. Kwa hiyo maji atakayokuja hapa ni yale yaliyo kwenye kina cha mita kwenye kamba hii. Ndiyo. Niache kie ilienda mpaka shindwa kwenda. Ina maana imefika uzito, umefika nani, umefika kwenye boto. 20. Kamba ilienda 20 kwanza. Pazuri zaidi kwa chini. Mara ambapo hapana vipimo. Yaani kati ya 20 maji yetu ni haya. Kwa hiyo hii tuliyoweka naenda kupima. Ndiyo. Kuna parameta tukazo kuna hapo, kuna dissolved oxygen. Hata 20 na 40 temperature. Ndiyo. Inaongeza 10. Hii inaitwa mat probe, unapoweka humu ina sensor, itaanza kusense vitu kwa kwani visoma huko. Ni kina cha 30. Yaani kati ya 20 ndiyo na 40. Ndiyo. Kana markings. Nimetumia mkono kujua ni mita zingapi. Ukifanya hivi kwa kawaida ni mita 1. Nimehesabu mara 10, na maana 10 ongeza 20 zinazojulikana. Kati ya 20 hii na huko kwenye 40 sikufika penye 40 kamili. Nilikuwa penye 40 maki ni. Nilikuwa 40 na 40 60 na kadhalika.
Yeah, okay. Sasa hapo katikati ya 40 kiasi kilichoongezeka cha kamba kina cha 20 hiyo ni 20. Tumeongeza kwa kupima kwa mkono. Kwa hiyo pale ndo anachukua parameter. Okay, ameanza na temperature. Wanaanza kuna temperature. Ndio. Dissolved oxygen. Kuna dissolved solids, kuna conductivity na pH. Okay. Kwa hiyo wakisha chukua hivyo, haya maji tunayatunza kwa ajili sasa kwenda kufanya analysis ya maabara. Ambapo tukifika maabara, tuta analyze nutrients ambazo ni nitrates, kuna nitrites, kuna ammonia, kuna COD. Yeah. Kuna total phosphorus na kuna soluble reactive phosphorus. Kwa hiyo utakapo yapeleka maabara ya maji, tutaenda kuyanalyze ni vitu vingine. Kwa sasa hivi hapa tuna analyze tu zile physical chemical. Ndio. Characteristics za haya maji. Na hicho kifaa kilicho kwenye maji mmesema ni? Hii inaitwa limno tube au water sampler. Hicho kama hicho kabisa. Hii tuliyoweka huko inaitwa multi probe. Multi kwa maana ya inatoa vipimo vingi. Yeah, okay. Kuna zile singo ambayo inatoa labda oxygen peke yake, nyingine inatoa pH peke yake. Kwa sababu hii inatupa zote pH, oxygen, temperature, total dissolved solids na conductivity. Kwa hiyo ndo maana inaitwa multi probe. Kwa pale tunasoma, tunarekodi, tunatunza maji yetu. Tukimaliza tunachukua sasa zero ambayo zero ni surface water. Okay. Hii lengo letu hapa ni kuangalia influence ya mto. Kwa hiyo hapa panaitwa Luiche River lakini onani off the river. Kwa hiyo tunaingia ndani tunaangalia influence ya mto Luiche ndani ya ziwa. Tukitoka hapa tutaenda sasa kwenye mto Luiche wenyewe pale unapopaona hapo ndio mto Luiche ulipo. Kwa hiyo tutaenda pia tutachukua sample kwenye mto Luiche. Kwa hiyo huku ambayo ni offshore tunachukua maji ya mita 20 na surface water. Kule tutachukua surface water alafu ndio tutaenda kufanya analysis. Kwa tunafanya mara kwa mara kila mwezi. Mwisho wa siku zile data zitatumika kufanya analysis. Okay. Ambao mwisho wa siku itatuambia influence mto ndani kaziwa. So, tushamaliza maji peka kwenye machupa lakini wakati huu tunarudisha kwenye maji. Kwa sababu ni safi ambayo ni almost ni zero tutakuja kuchukua baadaye. Pandisha kutoka kwa maji. Utarudia tena maji. Hili kitaki imeanza kuisha. Utarudia nchi. Bati nzuri ni karibu. Wapo na toka. Kwa hiyo tuna tulipo chukua hii ni pattern kwa hiyo phytoplankton. Ndiyo. Kwa hiyo ya vimelea maji. Nikuchukua kutoka bottom mpaka surface nime maji ya viumbe hao wanashika kwenye hiki kikodium. Lakini kwa vyote vya wengine wanaweza kabaki humu. Baada ya kumimina maji kutoka kwenye kodium ya plankton kwenda kwenye kichupa kwenye sample bottle, baomi viumbe wengine hao vimelea maji wanaweza kabaki kwenye ukuta kwa ndani ya nini. Kwa hiyo baada ya kwa maji mara ya kwanza inabidi nifanye kitu kinaitwa rinsing. Tunatosa maji na nini nani internet ndani ya maji ingawa nimefunga kwenye kodi hadi kwa nimefunga, natosa ndani ya maji mara ya kwanza kama nakusanya mabaki ya viumbe vilivyobaki. Mara ya tatu sipotee viumbe wote waliokuwemo humu ndani maji, kwa sababu yanaingilia chandarua kinapitisha maji kinawaingua wadudu kwenye ukuta ndani, anaenda kwenye kodi endi kuhamisha. Naweza nikarinsi hata mara 4, mara 5, mara 6, hata mara zaidi nikiwa na muda. Ndiyo. Ili niwe na uhakika kabisa kwamba viumbe wote wamekuja humu. Ninapo rinsi namna hiyo maji hayapiti ya ziwa hapo, hayapiti na siruhusu maji yapite huko. Nagusisha maji ya ziwa, kiwavu kinaingia ndani ya maji ya ziwa lakini bila mdomo wake kuingia ndani ya ziwa. Kwa maji yanawa wakusanya viumbe wengine ndani ya maji hayo, katikati yanaingia kwenye meshes za plankton kiasi yanabaki pale na viumbe.
Na hiyo na yenyewe nayachukua. Hayo maji hayo nimeyakusanya mara ya pili naweka kwenye chupa ile ile. Nafunga cordian. Maji na viumbe wanaingia. Yes, 435.50. Alafu naongeza chemical ya kuwafanya wasioze. Kwa phyto chemical yake ni Lugo solution. Na treat na Lugo. Matone matatu yanatosha. Moja, mbili, tatu. Hatu kiongeza la nne sio mbaya. Ya. Nafunga. Hii nimepata sample ya phytoplankton. Kutoka mita kutoka bottom mpaka ni surface. Water column ya mita 30. Ningekuwa kwenye kina kirefu kabisa kule. Ndio. Huwa naendaga mpaka 140. Ndio. Navuta mpaka 140 kwa sababu na uhakika kuanzia 140 kwenda chini hamna viumbe. Kwa phyto kuanzia 100. Ila kwa zoo kuanzia 140. Kwa sasa hivi ndio tunavyofanya. Siku zote tunafanya 120. Lakini hivi karibuni tumegundua kwamba inabidi kwenda 140. Hizi kwa mshipimo kupitia kwa hiyo tunapandisha kivuli. Nafungua kama ni ile ile. Nafungua ikamba nitafunga kwenye chandarua cha zoo. Hiki kilikuwa cha phyto. Hayo maji yangapi? Iko delicate sana. Yala ya kutosha. Kwa sababu tunaweka maji ni kupenda kwa maji yenyewe. Kabisa kuna nini tunaweka kwenye maji maalum. Funga. Kwa mnachukuaga sample ngapi? Maana mara ya kwanza mmedumbukiza mara pili tena mkadumu. Kwa leo tunachukua sample mita 20 na mita 0. Hapa tumechukua 20 mara 2. Kwa sababu maji tunayohitaji kutunza ni mengi kuliko uwezo wa hicho. Ah, okay. Hii tube kidogo maji yalipungua ndio maana nimechukua mara 2. Ah, okay, nimekuelewa. Lakini kwa kawaida tunachukua kila sehemu kila depth moja tunachukua sample mara moja. Okay. Kwa hiyo hii ndo 20 meters tunarudia ile sasa ili tupate maji mengi kutosha. Baada ya hapo tunapima surface water. Tunachukua na surface water tunapima. Alafu tunaenda sasa kwenye mto ambao ndo unaoleta maji. Na kwa sababu na surface water tulisha pima, tutavuna tu maji yake. Okay. Kwa Mr. Karangari hapo tunaenda kupima zoo. Naenda kuchukua zoo na yenyewe plankton net na ipeleka kwenye kina. Tushapima tutajaza kwa jana wakati ni huruma anasema tujaze sana. Eh. Alikuwa anataka kiasi na fast pale juu. Ili haya maji ndio tuyapime hizi factor zote tuyapimie kwenye Wilson. Alikuwa hajui kama hiyo microbe imeshafika. Ndio. Hii ni kwa ajili ya kupima kina cha maji. Ndiyo. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunachukua maji kwa mita 20. Lakini tunaweza kuhitaji kujua kwamba tulipa hapa kina kiasi gani. Kwa hiyo hii unaidumbukiza kwenye maji. Ndiyo. Unabonyeza hapa. Kwa hiyo ikifika kule chini itarudisha echoes ambazo zitatuambia kwamba kina chake ni mita ngapi. Kwa hiyo tutasomea hapa. Kwa hapa
Hapa inasoma kina mita 37. Okay. Huko inasoma 37. Huko mbona inasoma tofauti? Wewe umeshasogea. Lakini hata hivyo. Pia unajua haiko flat huko chini pale. Inategemea pia kwamba hapa kwa flat. Inategemea ile tilting utakaoifanya. Ukitilt kidogo maana yake itaenda. Kwa hiyo ile kwamba unaweza usiwe very perfect kwenye kujiweka. I'm going to go to the camera. Temperature, pH, yo, conductivity, tumezichukua. Ah, okay. Ah, nutrients ndio tunaenda kudivinazo zaidi maaba. Ah, okay. Maji zitafanya kazi zaidi. Okay. Mr. Karangari naona bado unavuta. Mm. Nimekamilisha mevuta. Ndio. Zooplankton net. Yes. Kodiendi naiweka vizuri isimwage maji. Nachukua kichupa cha zoo plankton kimesha makiwa zaidi kwamba kidia kwema humo chote chote kimeenda ndani ya hiyo maji. Hiyo zoo plankton haina haja ya kufanya rinsing kama mwanzoni. Na rinsing na yenyewe. Tena ndio zile zote sawa tu. Hapa tuko kwenye river mouth. Niche river mouth. Niche river na pina chake kwa kutumia kanga ambayo kuna kina ni 2.5. Ah, okay. Kama na watu Magufuli au wapi? Yaani tu anasema hapo. Ah, kwa hiyo kwenye hii unaweka moja kwa moja. Kina ni kifupi. Kiongozi nani? Tent. Naam. Au kombai. Kuna kando hapo. Hapa tu. Hii hapa. Hapa ni karibu kwa hiki mwezi tuka. Na rekodi moja kwa moja. Nikaweka kifaa changu. Kwa rekodi moja kwa moja. Bado uja kiwasha. Kiwasha. Kwa katika hali fani kistabilize, tulia, kwa utulivu, kimekaa, kwa muda, kimesoma, kimetulia na mitaanza kurekodi. Saa ingine ni pia ni nani kwa majani ya nani. Kama kawaida na rinse kwenye maji ya natosa ndani ya ziwa. Mm.
kafumbe eti hapa anawashaga injini kufukuza mamba. Kafumbe ana mambo. Muoga sana wakafumbe. Yaani alikuwa hana amani siku hiyo. Anasema angekuwa karagari asingechukua huo mtu. Kamtumbe kalikuwa kadogo kweli kai. Ni hatari. Sasa alisha kaona ni kadogo hivyo siangie kitafuta mkubwa akauacha huo. Na yeye ndo technical person. Hatari takiwa sema huo mtu. Huwa alisema kweli mimi huwa si nikashusha na nisikia hata kashusha na afisa. Yaani ni mwoga unavuja. Kwa sababu niwahi kujionea siku moja tulitaka kufa mimi nani Hassan na nani na Agai. Nituwa kamtumbi kadogo wakati wanazama ndani wanavuka ng'ambo. Kwa hivyo burumai mamba unaona kabisa ameingia ndani mara ambapo simba yupo. Burumai sana maji unaona kabisa na maji ya kuvuka. Simba na nguvu sana ya kumata na nini mamba ndani ya mamba ndani ya maji lakini hawa ndio kwenye maji mamba sio nafikiri nani mamba na simba na hata kama ambavyo simba na pia na uwezo wa kumata na kushika ni kwa sababu kuna mambo yaani kama ya kwamba simba na tunataka yake ni furahi. Kile cha kwamba namba ni msimba tu. Sifa furahi. Bye.